Naomba biskuti. Biskuti. Ya. Zile pale za nani? Na bebe. Baba unakaa mitaa hii? Yeah, mimi nakaa mtaa huu. Wewe ni mtoto mzee nani? Sijali. Baba naweza nikakusindikiza hii. Kusindikiza mimi au usi babangu nikaje nisishike kaza zangu kwa. Naweza kukupata wapi? Tuonana. Sijali. Biso. Lini na wapi tena? Tutaonana tumbona leo tumbona. Tutaonana tu. Basi fanya kitu kimoja. Nikupe namba yangu ya simu afu utafute. Usijali. Basi nipe namba yako ya simu mimi nikutafute. Nimekwambia usijali, niamini mimi nitakutafuta na tutaonana. Kwani unaelekea wapi? Naelekea pale kwa rafiki yangu. Sasa. Unaelekea sana kwa kama mimi nikitoka kazini. Usijali.
njia na nyuma sana. Habari zenu jamani? Nzuri, karibu. Nasema rahma na bahati. Na kitu hicho. Mimi nitaishia kupona mbaza gari kila siku. Sijali baba. Kitu chukula kivi tu. Mina hiva saivi. Kwa saivi shima hiva. Mzuri. Iso vipi? Poa. Afo ustufai sisi atunakili. Si tunakili timamu. Umona ba? Kwa kila siku kija kuna alamika, oh sijui pana jumbani kwa mbadilika, sijui shuka mpya, sijui pana pamejitandika, wakati kuna mtu anakuja anaingia hapa bwana. Kwa siku leo unachozungumza. Unaelewa kitu gani bwana? Wewe unafasi sasa tunaakili. Sisi tunaakili sisi timamu bwana. Wewe unakuja unalamika kila siku au sio wewe? Iso. Hem acha kuchekesha watu wanaochoka. Unataka kuniambia mimi nakuchekesha sio? Inawezekana kwa sababu fungua hizi hapa. Na fungua natoka naingia natoka unaoniona. Wewe usifasi sasa tunaakili bwana. Sisi tunaakili sisi timamu bwana. Wewe unalamika kila siku hapa wewe wakati mtu anakuja anaingia tunamuona wewe vipi? Hizo tusibishane. Chumba nakifunga peke yangu. Sio mlango umefunga. Kwa hiyo nataka unaona mimi nakusingizia sio? Unataka kuniambia nakusingizia? Bwana. Njoo tazama biso. Wewe usitufanye sisi hatuna akili bwana. Fungua bwana. Sisi tunafisha timamu bwana. Ah. Unataka kunifanya sina akili. Kwa? Kwa? Shuka ndo hini metandika asubuhi wakati natoka. Kwa situfanya sisi hatuna akili bwana. Sisi tuna akili zetu mama. Hauna akili vipi wakati biso mimi natoka shuka nimetandika hilo. Sisi tuna akili zetu mama bwana. Wewe vipi bwana wewe? Tunapie bwana. Biso. Kama umechoka sema bwana. Sasa nimechoka. Kama umechoka sisi watu. Akiyo. Kichika kufoto na mengi. Nani? Peter. Unapajaje kwangu? Hebu nikuelezee tu nikupe. Wewe ndo umekuja kuniulizia sasa hivi hapa. Ni? Wewe. Kama mtu kwanza nafika. Tafuta nayo. Utatumia kinywaji gani Shamim? Sitaji kinywaji chochote. Vibaya hivyo Shamim. Niamua tu nikufanyie surprise. Kwa hivyo, nazani nakumbuka siku moja niliwe kumbe kumbe kwa siku tutaona. Oh, hii surprise tu ni mamua ni kufanyia kwa sababu niliwekoedi siku nyingi kumba nitapija kwa kumbe kutembelea. That's why nimeona nije tu leo surprise. Bibi, naomba umezungumza na mtu. Siamini. Kuna joto. La kwako wewe limekuwa la kwangu. Na tumekuwa tukisaidiana mambo mengi sana. Lakini muda mchache tu hali yako inaanza kubadilika tangu Jack amesafiri. Yaani umekuwa wewe mtu wa kubadilisha wanawake leo anaingia huyu anatoka anaingia huyu anatoka. Sijui ni kwa nini. Wewe kinachokuhusu hasa nini? Kipi wewe kinachokukera sana? Unajua biso katika wapangaji wote hapa katika hii nyumba, unayenifuatilia ni wewe. Hivi una habari hiyo? Na kilichokutoa hapa mpaka kwa baba mwenye nyumba kumwambia kwamba Ram siku hizi anaingiza wanawake huko ndani ni nini? Ina maana wewe baba mwenye nyumba hapa sikujua? Afahamu wewe ni nani? Bado tunapenda kufuatiliana katika maisha biso. Kila mtu anafahamu kwamba Jackie wewe ni mpenzi wako. Sawa? Na inapotokea tatizo, tusikwambie. Wewe si una chumba? Si unaona anachokifanya ni kizuri? Na wewe chukua wanawake anza kuingiza ndani. Ndio jibu lake? Eh, na unataka nikujibu nini? Tambua.
Jackie unajua anakupenda sana. Na laiti yeye angekuwa anakufanyia hayo unayomfanyia, sidhani kama ungekubali. Kama kinakuuma sana mimi kumwacha Jackie au kutowasiliana na Jackie. Unapafahamu ya poti. Panda ndege mfuata hivi. Lakini sio mambo ya kupigizana kelele hapa kila mtu ajue kama tutapigizana kelele kwa sababu ya wanawake. Na kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Wewe ondoka, sawa ingia ndani, lakini kitu kimoja nakwambia. Ingiza mrefu, ingiza mfupi, mweupe mweusi, lakini bado Jackie yuko. Ah, toka zako Mswahili. Hiyo ndio kwa taarifa yako. Taarifa gani utanipa bwana wewe? Umekalia majungu kila siku, una kazi ya kufanya hapo na kaa tu, kaa. Wewe ingia ndani lakini hiyo habari ndio hiyo. Toka. Jackie atabaki kuwa juu. Wafu. Chumba kina tamani bwana. Yaani chumba kina kiheshimiki. Na akirudi nitamwambia. Mwambie bwana. Unaenda wewe. Wasikuwa nilia nini? Wasikuwa tamani kukaa na mimi. Unakimbia nini? Njoo. Njoo anasema. Unaenda wapi? Ram njoo. Bisho. Sikiliza. Unapiga kile ili kuwapa faida watu, si ndio? Sikiliza Rama, mimi sikuja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri tu. Rama. Eti? Kwa mimi ninapokuja ndani unaniogopa, iko siku tutoa siri zangu, si ndio? Na nilishakwambia kabisa nataka uwe msiri. Siku nikisikia una shout ili kuwapa faida watu, utanitambua mimi ni nani. Na ninaondoka, lakini ukae ukijua kwamba niko na wewe masaa yote. Ukisubutu kufungua mdomo wako kumwambia mtu yote kwamba mimi ni nani, utanijua mimi ni nani. Sasa. Ni jamaa sana kama sio sasa. Ni nikaa kumbo.
Sana, eh? Rama, nisingependa kupoteza muda. Kama nilivyokuambia, nimekuja nataka nikuchukue twende nimekunulia nyumba Masaki, nataka tukaishi. Masaki? Ya, na nataka tutoke sasa hivi, nisingependa ondoke na kitu chochote, nataka ondoke wewe kama wewe. Yaani nisiondoke na kitu. Ya. Na tuondoke sasa hivi. Kwani ulitakaje? Lakini uone kwamba ni usiku mkali sana. Mimi nilikuwa na watu ndoke asubuhi. Kisha sio siku nzuri ya safari. Huu ndio muda mzuri wa safari kama. Sawa, nenda. Tatu jamaa hajaonekana. Alafu mbaya zaidi chumba chake kiko wazi. Lakini ulimtafuta? Hilo swala naomba usiniulize. Mimi jana narudi nimechoka jioni nafikiri kuna toka wapi. Tangu asubuhi namtafuta lami. Nimepita kwa Shabani pale nyumba kubwa pale pembeni pale karibu na kwa Hamisi dukani. Naambiwa hajafika. Na ni kawaida yake pale huwa anapeleka maji. Ah, nikashuka bondeni kule kwa kina Mangushi sikumkuta. Jioni nimekutana na Ima namuulizia anambia lami hajamuona. Sasa mimi nifanye nini? Tuende polisi, mpaka hospitali tukamtafute. Ya inshu ya polisi, sasa inshu nyingine. Sawa. Alafu na kitu kingine nimekisikia. Kipi tena? Baba mwenye nyumba na nimesikia sikia anasema tena mimi niingizwe kwenye zamu. Hey, inabidi uingie. Ah. Unakaa huko ndani? Simpangaji. Mimi siwezi kufanya na nyinyi zamu. Mimi mpaka nikishaoa ndio mke wangu ataingia kwenye zamu, sio? Ha. Ya mambo mimi ndio sitaki kusikia. Sawa kufagia mimi nitoka wapi na wapi? Sasa utakao batila mpaka lini mkwe wangu? Bana mimi ngoje ni wewe ndio mtampangia mke wangu sio mimi. Hata wewe na mimi nikupangie. What is my name? Jina lako nani? So. What is the come from? Natoka wapi? I'm going to go to the house.
Nikusaidie nini? Wewe ni nani yake? Bila kuuliza nikusaidie nini? Nilimkataza kusema ni rafiki yake. Mimi unamia katika jumba kubwa kama hili. Hey. Wapi? Lini? Saa ngapi? Mimi na wewe tumeonana. Halo. Toka. Unifahamu mimi? Nisibisho. Bosi ni rafiki yake, bosi wewe. Ina maana kumbe bosi umjui? Kono. Yes boss. Watu wengine unaoingiza huko ndani vibaka unajua. Mimi ni kibaka. Mimi ni bisho. Hey. Unakumisao. Nipo serious. Toka nje. No. Come. Unanifukuza mimi? Kono. Yes boss. Siku nyingine ukathubutu kuingiza watu ovyo bila sababu za msingi. Yes, boss. Unaona geti ulipofungua ile? Ukamtoa jamaa. Yes boss. Na wewe tafadhali. Vizia chakula mbaga uivishe wewe mpaka lini? Mimi nahitaji siku moja aingie mtu jikoni anivishie. Alafu inabidi sasa utafute mwanamke. Ile inahitaji subira ya muda mrefu sana. Kwa sababu leo hii kumpata mtu ambaye ana upendo wa dhati. Dunia imekwisha. Ukimwomba Mungu tu. Mungu atakusikiliza. Hey! Karibu. Heni mpaka mwingine na kitezo na udi ndio mfike. Nzuri, karibu. Hata kumtafuta. Yuko wapi wewe? Mtu hayupo. Nita wapi? Hayupo ametoka, yupo. Kaka yetu hapa sasa. Lamu bwana anaishi Masaki. Amejenga. Eh, sasa matawi ya juu. Mkajenga. Yaani kinachobidi yani sasa hivi. Yaani ufurahi tu. Mkajenga. Mimi ni hivi. Hii namna nani unapajua? Ninavyosikia ni anakaa nyumba namba 180. Jamani basi nipeleke diso. Lakini kuna yule rafiki yako unapenda kuja naye. Nani? Anita. Kuna yule mwingine yule. Anapenda kuja kazuri hivi. Lili anapajua? Lili atakuwa anapafahamu. Kweli? Ehe. Basi acheni niende kamtafute Lili. Acheni nafasi. Baba. Basi mimi acheni jamani niende, sawa? Benda nawa. Nae uoi. Mimi ndo nakaribia niko katika mipango hapa. Mamkwe. Kuja mamkwe msalimie. Mimi sio mimi naitwa Kutani. Enjoy. Anaenda.
Sisi. You are welcome. You are welcome. Wow. The beautiful. Ni pendeza. Kama unakwenda kwa happy birthday tu. What is the problem? Habari yako. It's Ram, it's a boy. It's okay, up and do my house. Kwani amja kutana naye? One minute ametoka sasa hivi. Mimi nikajua umepishana nao njiani hapa. Amja kutana nao. Ametoka yeye akiwa na my wife wake. Yaani namaanisha mke wake wa ndoa. Yes. What? Ina maana Ram kaoa? Yes. The big sherehe. Kufa. Amepata ajali. Mama mbuzi, mama mbuzi. Ndio ameondoka mbuzi. Walembo, my sister. Hey, my sister. Walembo.
kile kinachoendelea huko ndani. Na huyo mtoto ni nani? Kwa kipi? Sikupenda mimi. Ndipo nilipoamua kujitokeza katika umbo la kibinadamu. Nilimkabidhi mtoto wako kwa sababu nilijua kwamba ningekuwa katika umbo la kwangu kama mimi, ungenikimbia na wala usingekubali kuwa nami. Naomba unisamehe. Tutaishi kama mke na mume. Nakuahidi nilichokiahidi kwako sitakigeuza. Nitakupenda, nitakuheshimu kama mume wangu. Amini, nilikuja duniani ili kuhakikisha maisha yako yanakuwa mazuri. Please. Mimi nakusamehe. Na nipo tayari kuishi na wewe kwa moyo wangu wote. Na nakusamehe kwa moyo wangu wote. Thank you. Thank you. Hey. Na nani? Sisi mmepiti again. You are welcome. Leo ninakula kama hivi. Mr. Ram, handsome boy. It's okay. Yupo ndani na my wife wake. That's great. Come with me. Okay, move. Mtoe Jack nje. Atoke aende wapi? Umfahamu huyu? Namfahamu Jack. Na bado nakupenda Jack. So what? Nitoke nje uniende wapi? Na mimi nimekufuata wewe una Jack unaniharibia Jack nakumba utoke. Kwa nani? Wapi nakuharibia? Chem. Tafuta sehemu yoyote unafahamu wewe. Tukae mimi na yeye.
Ramu unanifurahisha sana. Unashindwa kuongea naye hapa mpaka tuke nje. Niko chini na kuomba. Sitoki, mimi nimekupata nisitoki nje. Unachotaka ni nini hasa? Ramu, mimi si mpenzi wako, unaniuliza hivyo? Ya kitoka nje. Mkono. Yes, mkono. Nilikwambia kuhusu kuingia huko ndani. Boss. Hawana kina sisi. Huyu ni Jackie na huyu ni Lily boss. Unazungumza nini wewe kina sisi? Wakina sisi bado siwajui. Ni 2 days wanakuja na kukuti. Unanifahamu mimi? Na mimi nakufahamu wewe. Ram. Na sisi boss. Siwajui. Mkono toa nje. Tunakufahamu na ndio maana tukakuita Ram. Si jina lako? Siwafahamu. Na maana si jina lako? Mkono watoa nje. Ram. Nene ni nje kina sisi. Wachi. Habari zenu hazikuhusu. Na wala usitahili kuzijua kabisa. Baby, just talk to her. Sikiliza. Hebu jiangalie. Kwanza juu mpaka chini, alafu tulinganishe. Inatuweza. Ni mwanamke gani unalopuka lopuka wewe? Utufahamu ati Nisikie dharau zako kutuchukulia Ramu kama kuzu. Kwa taarifa yako si wa kwako. Tumalize kiasi. Lili sula mbovu. Ramu, Ramu, nakuhitaji ndani. Alafu wewe Niki, ongera sana, inaonekana wazazi wako wamekufundisha Kono. Yes boss. Watoa nje hapo. Boss, haona kila sisi. Ram. Ram.
Ulikuwa wapi? Nyumbani. Nyumbani? Yeah. Nyumbani umeenda kuchukua nini? Ram. Unajua kuna vikao ambavyo mimi natakiwa nenda kufanya na ndio maana wewe uko hapa. Hebu nisikilize Shamimu. Sawa? Nisikilize. Hivi wewe umenioa au mimi ndo nimekuoa? Mbona unafika mbali mume wangu? Hivi Shamimu, wewe unaona raha sana mimi kila siku kulala peke yangu, eh? Nikiamka nipapase mashuka, unaona raha tu. Halafu kingine unatoka hata kuniaga. Okay, sorry babe. Nisikilize kwa makini Shamimu. Nimechoka na maisha haya. Kama unanipenda, ni dhahiri ufanye kile ambacho mimi nakihitaji. Na si ufanye kile ambacho wewe unataka wewe kukifanya. Na kama umechoka kuishi na mimi, ni afadhali uniambie. Kuliko haya unanifanyia kila siku. La sivyo, hii ni patanishinda. Ram!
Ninachokwambia naomba unisikilize. Na ndio maana kumekuwa wasiwasi wako na ulishi wako. Muone uko chumbani kalala. Hey. Kwa hiyo mimi nitaenda. Jamani, basi nenda kamwangalie chumbani kama hautakuta mtu. Bwana kataa wewe, muone uko chumbani kalala jamani. Atalala vipi bwana?